Allahu Ekber, Allahu Ekber. Umi shafi ya mzidi msikitini. Tugizango hivi. Umanzo umezi mtukufu Ramadhan. Awendi bila swala na imani yenyewe pia mnajua. Umezi mtukufu bwana Ali bana. Elekea kwa msikitini kuna mkutano kiasi. Unaambua hii nyumba ya msaada. Muone sura ikuparama kadi wala kiama. Una hata haya mwanamume mzima. Tena ukome saa. Wallahi shekhi wangu maneno aliyotamkia mimi mwenyewe yanishangaza shekhi wangu. Wafahamu dada Kibati wafahamu. Fatuma huyu akitaka. Kiala na huyo atoka tu. Ile binti kama kete chini. Kolo mbadilika ni ile kolo ya zamani si kolo ya saa hii. Ah kolo eh. Yaani nitakusimika adali. Nadhani bwana uko serious na hivi jambo. Si kolo. Kwanza ndio. Alafu siku moja nije nikuone kwenye hii nyumba wewe. I'm going to go to the house. Kwani mimi kinyonga? Huu ni mtihani.